Alo. Alo mkubwa. Ni minus captor. Minus captor. Mchongi. Misidio tulichonga ile vitu. Nilikuwa naomba ka balance utumalizie. You are joking. Ati amlipi? Kwa nini na tulichonga mkubwa kusema kweli na hiyo kazi yote tulifanya? Pole, makosa imetendeka. Nilikuwa nimewaambia wale washola ndio nakwambia, nilikuwa nimeambia washolaji wangu watumie mahogani. Sasa hao wakatumia mokindoli. Nilichola vizuri hata kwa mchoro ukiangalia huyo ni Faith Kipyegon. Ni Kipyegon kabisa. Lakini sasa venye walitumia mokindoli, unajua hiyo ikipigwa na baridi, alafu tena ikuje ipigwe na jua, alafu ipigwe na baridi tena na jua, ndio inakaa inabadilika. Inakaa ule wa Ethiopia. Lakini ni yeye. Ukiangalia kwa karibu vizuri hata ukiona mtu anajua mshoro zangu atakwambia huyo ni Kipyegon.